Katika wale watu ambao tunawaenzi na mimi nataka niwaombee kabisa. Mwingine ambaye nataka nimwombee kabisa kabisa, yani Mungu afungue mbingu kabisa viwe. Nataka nimwombee Raila Odinga apate chairman wa AU. Si ni kweli? Yake amefanya kazi imeonekana, na mimi pia nataka nimuombee Mungu matamanio ya moyo wake yakaweze kutimia. Kwa hivyo mimi nataka nimuombee Mungu sana na afungue njia, na wale wote ambao wanajaribu kulobi kule pia Mungu awape nguvu Mheshimiwa Rais Raila akaweze kupata hicho kiti. Manake yule, kama vile mimi nasema, mimi nikiwa kule na Mungaro akiwa hapa, akupatani hiyo? Ni hiyo. Mino ni Nairobi ni waziri, Mungaro haha ni gavana, Finaza hii, Finaza Kilif, akupatani hiyo? Ni sisi. Kwa hivyo hata kule akiwa kule na rais naye akiwa hapa, wote wakichanganya nguvu, maswala yetu yakiwa najadiliwa kule katika AU forums, sisi tutakuwa tunanjia, manake tutakuwa tayari tumeshikilia kisu kwa mpini.